Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Ajda Shefu Mjomiza Chance, nikiwa mkaaji wa Kibarizo. Papa naitwa Mtariani. Nilikuwa shishituka, ninafika mu M23 ilinisensibilize, wakitukamatia moto. Tulikuwa Kichanga, wakitukamatia moto paka Goma, apre Goma tukaenda Ruchuru, apre Ruchuru tukituka Ruchuru tukaenda Chanzu. Chanzu tukajifunza, baada ya miezi sita njoo tukitoka pale. Baada ya miezi sita tukitoka pale tukaenda mkazi. Chakula yenye mlikuwa mnakula ilikuwa inatoka wapi? Ilikuwa inatoka sietu, chakula yenye tulikuwa nakula ilikuwa inatoka Ruchuru, ni Mungu Rais yenyewe alikuwa anatuzia. Sasa zile wale basoda wa Rwanda njoo wenyewe walikuwa nakula mchere, kaunga na masardini. Silaha ambazo waliwapatia mnapomaliza mafunzo zilitoka wapi? Zilikuwa natoka Rwanda. Kwa nini silaha ambazo mnazo zinafutiwa manamba? Ile siezi yu. Walimu ambao waliwafundisha mafunzo ni wa nchi gani? Ambao walikuwa natoka Rwanda na wengine Uganda. Kulikuwa na mwingine mwalimu mmoja alikuwa mwenyewe alikuwa natoka Tanzania. Wanafunzi wanakosa ambao mlisoma nao mafunzo, mlikuwa wangapi? Sisi tulikuwa wengi sana, tulikuwa 350. Walikuwa wanatoka wapi wale wanafunzi? Walikuwa wanatoka Mkongo huku, na wengine walikuwa wanatoka Rwanda, na wengine wakatoka Uganda. Wakutoka Uganda walikuwa wanatoka Uganda wapi? Walikuwa wanatoka Uganda Chaka, mukaya Chaka ena Chaka D. Sasa wakati unatoka kwa M23, nia yako ni gani? Nia yangu ni kusaidia wandugu zangu na kupiga adui anarudia kwao. Adui ni nani sasa kwa sasa? Adui ni M23. Na nani? Na wasoda wa Rwanda. Kuna wasikari wa Uganda kati ya M23? Ndiyo. Kweli? Ndiyo.